السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا من حيث لا نحتسب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد بعدكم شكر الله تبارك وتعالى لكم تكيا رحمة أمان متمويت محمد صلى الله عليه وسلم. أولا yote kabla tujaanza darasa yetu ya leo ama semina yetu ya leo, tulikuwa katika process ya kumwalika daktari mgeni katika semina yetu ya mwezi huu, Dr. Omar Mohamed, by professional katika daktari wa biolojia. Bahati mbaya amepata safari ya kazi juzi. Amepata safari ya kazi Alhamisi kwa mkei Ijumaa. Kwa Ijumaa ile ndo akanipigia simu kwamba amepata safari ya kikazi Zanzibar. Kwa hiyo kama ni kurejea hapa anategemea kwenye Jumatatu, Jumanne. Kwa sasa tukaona kwa sababu ni utaratibu wetu si kufanya semina, tusiakhirishe semina yetu iendelee kama kawaida, isipokuwa akisha kurudi atanipa appointment wala labda siku fulani nitakuwa niko tayari. Kwa hiyo sasa haitosubiri mwisho wa mwezi, tutaitana kwa ajili ya semina maalum, kwa sababu lengo la kumwalika udaktari ni kuja kutoa elimu ya mfumo wa seli jinsi ulivyo katika mwili na unavyofanya kazi. Na hili somo ni muhimu sana kwa daktari wa hijama. Muhimu sana. Si kila kitu sisi tutakisomesha sisi, kila kitu kina professional wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba anzilin nasa manazilahum. Waeke watu katika zile position zao, nafasi zao, heshimu watu katika zile taaluma zao. Kwa hiyo haiwezekani wewe ni mtaalamu wa kilimo basi eti mtaalamu wa kilimo wewe lakini wewe unajua mpaka vile masuala yasiyohusiana na kilimo. Hapana, kama ni kilimo utakuwa na kilimo, kuna nyingine yasiyohusiana na kilimo utakuwa hulijui, ama unalifahamu kwa uchache. Kwa hiyo tumefanya huo mwaliko ili lengo kuja kuongezea maarifa, na inshallah kama Mwenyezi Mungu atamwezesha atarudi kwenye siku mbili hizo akisha kunifahamisha basi tutafahamishana. Na semina yetu na Dr. Omar Mohamed itakuwa ni special seminar, kwa maana itazingatia sana wale waliokuwa serious na kuhitaji hiyo seminar. Sinaeleweka vizuri Kwa maana hatutozingatia majority, ndio maana tukasema kabla hatuja confirm aje, tutakachokifanya kwa tutataka ithbati wakufunzi nani na nani anathibitisha kwamba kwenye hii semina atakuwepo. Ili tukishakupata ile ithibati, maana yake tuangalie je ni wangapi. Kama watakuwa wamefika 20 na kidogo, maana yake tunajua hapa wakitoa tu 1500 laki moja itakuwa imefanyaje, imepatikana ya kumlipa daktari huyo. Lakini kama watakuwa ni chini ya 20, sasa tukubaliane je tutatoa kiasi gani katika michango yetu ili kuhakikisha udaktari tunamchangia. Kiufupi ofisi yetu ni private, na ile jambo tunalofanya pia ni private kwa manufaa yako wewe mwenyewe kama daktari. Kwa hiyo sasa haiwezekani kila mzigo wa gharama tukabeba tu ofisi. Kuna baadhi ya gharama lazima wenyewe wanafunzi mkubali kugharamika. Mimi ninachofanya ni kutafuta zile njia rahisi za kuwapata hao wataalamu kuja kutueleza hiyo elimu. Kwa hiyo ili naomba tukishakuwa tayari akisha kunipa appointment tutawajulishana, afu tutaona idadi waliothibitisha ni wangapi. Tukishakupata idadi basi tunajua hapa tunaenda vipi. Kama watakuwa ni zaidi ya 20 pia maana hata kiwango kitakuwa pia kitafanyaje, kitapungua, kwa sababu ni kwa lengo tu kupata ile laki moja kumlipa nani, kumlipa daktari yule ambaye atakuja kufanya hiyo presentation. Wenzetu hawahitaji wale mambo ya inshallah sawa ukimwalika sehemu kwa ajili ya kuja kutoa elimu, mambo ya inshallah hayawezekani. Wao wanahitaji ni fedha. Hata kama ni Muislamu anaamua kujitolea, lakini angalau uonyeshe wewe unathamini kile anachokuja kukifanya. Tulikuwa na daktari mmoja miaka ya nyuma alikuwa anaitwa Dr. Musaddiq. Yule bwana mashallah alhamdulillah alitufanyia kazi kubwa sana wale waliosoma mwanzoni. Bahati mbaya yule bwana nzuri akahamishwa kikazi Mwanza. Kwa hiyo ikawa sasa hiyo sehemu tukawa tumekosa mtu.
Kwa huyu tulompata kama tutaenda naye vizuri, mimi naamini anaweza ndo mtu ambaye atakuwa mara kwa mara kwenye kozi zetu za hijama, tutakuwa tunamwalika kabla ya kuhitimisha kozi ili kuja kutoa hiyo elimu ya sel ili madaktari wetu mkafanye vizuri zaidi. Naam, tuingie kwenye semina yetu ya leo. Semina yetu ya leo itazungumzia faida za hijama zinazopatikana kwa kufanya hijama katika maeneo ya nyayo. Maeneo ya nyayo ni miongoni mwa maeneo ambayo yanaweza kufanywa hijama. Na kama ni maeneo ambayo yanaweza kufanywa hijama, faida zake ni zipi? Kwenye kozi zetu za hijama, hii hijama hatujasoma. Na lau kama tungesema kila tunachokiongea kwenye semina au tunachofundisha kwenye semina tungekuwa tunakisoma kwenye kozi, mimi naamini hata wale awamu ya kwanza bado hamjamaliza. Ndivyo sivyo? Maana yake mambo ni mengi katika fani hii ya tiba. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kupeana ujuzi kwa njia ya semina ili kuzidi kuongezea maarifa zaidi, na naamini mwisho wa siku mtakuja kuwa madaktari wazuri. Allah tuwafikishe katika hilo. Kabla hatujaanza hii mada, nitarejea maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi inayopatikana katika kitabu cha Bulughul Maram. Ni miongoni mwa hadithi maarufu sana katika mlango unaohusiana na mambo ya najasa. Hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha walagha alqalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu 7 marrat ulahunna biturabi. Hadithi nasema kwamba pindi kitakapokuwa kimerambwa chombo cha mmoja wenu na mbwa, kitakapokuwa kimerambwa chombo cha mmoja wenu na mbwa, basi kioshe kwa chombo mara ngapi? Mara 7. Ulahunna biturabi. Moja kati ya hayo maosho 7 hayo, ima mwanzo au mwisho, uchanganye na nini? Na mchanga. Uoshaji wake uambatanishe na mchanga. Hii hadithi inaweza kama masheikh, maustadh na maimamu wengi mnaijua. Lakini mimi sipo katika maana kuijua hiyo hadithi kwamba wengi mnaijua. Lakini mimi nipo katika maana ya kuonyesha uzito wa swala la afya katika Uislamu. Yaani jinsi gani Uislamu ni dini ambayo imetufundisha mambo mazima yanayohusiana na nini? Na usalama wa afya. Ukifanya research ya hadithi utaona kwamba kilichopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha hivi kwamba ndani ya mate ya mbwa kuna bakteria ambao hawawezi kufa kwa kuosha tu na maji na sabuni. Sawa? Lazima utumie nini? Mchanga. Na walioendelea katika sayansi ya leo, baada ya kukichukua chombo ambacho kimerambwa na mbwa wakakiingiza katika maabara baada ya kuwashakiosha na maji, wakakuta bado kuna zile fangasi za yale mate ya nani? Ya mbwa. Lakini baada ya kuchukua kile chombo kukiosha kwa kuchanganya na mchanga, maana hapa imekuja hadithi mara ngapi ikioshwa iko chombo? Mara 7. Na moja kati ya hizo 7 mwanzo au mwisho uchanganye na nini? Na mchanga. Maana yake inatakiwa kioshwe na maji mengi, tafsiri yake. Sinaeleweka vizuri. Sasa walipoosha kile chombo kwa utaratibu alioelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokiingiza kile chombo katika maabara wakakuta hakuna bakteria hata moja aliyebaki. Na hii ndio sababu wazungu pamoja na ushenzi wao katika mtu ambaye anamheshimu katika watu duniani, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ona sisi swala la afya tulivyokuwa tumelipa mgongo na jinsi tunavyoona kwamba kama ni jambo la kawaida sana. Na ndio maana hata hijama, yani mtu anachukulia kama ni kitu simple sana. Au kama ni kitu ambacho kipo wala hakina ile misingi ya kielimu, yani labda kipo tu labda kienyeji. Hivi ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza katufundisha mambo ya kienyeji? Ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza katufundisha mambo ambayo manufaa yake ni madogo kuliko madhara? Sasa mantika kuileta hii hadithi kwamba aloyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi lazima tuyakamate mfano wa meno wa magego. Yaani tunganganie kwenye hilo jambo na tusikubali kuliacha. Iwe itakavyokuwa lazima ulipambanie hilo jambo na ulifanyie kazi
mpaka uone matokeo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini, amekuambia. Kama imekuja hadithi sio moja, sio mbili, sio tatu, kwamba Allah tabaraka taala amejalia shifa ndani ya hijama, basi usikubali ugonjwa ukaacha kufanya hijama. Fanya hijama mpaka uhakikishe ugonjwa umefanya nini, umeondoka. Ndio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ili nalikazia sana kwa sisi madaktari kwamba tunatakiwa tuendelee kuwa na imani na yakini juu ya tiba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio suluhu ya matatizo yote. Kama mtu ana mashaitani, mwambie apige hijama hata kama mara 100 mpaka mashaitani ataondoka. Hawezi kukaa shetani katika mwili wa mtu anayefanya hijama. Kama mtu amekumbwa na hasadi, mtu amekumbwa na jini, sawa, mtu amekumbwa na uchawi, basi mwambie ainganganie tiba ya hijama, yani mpaka hayo maradhi afanye nini, yaweze kuondoka, asije akaacha hata siku moja. Kwa sababu maneno haya ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndani ya hijama kuna baraka. Ndani ya hijama kuna rehema za Allah tabaraka taala. Kwa sababu jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitizwa na malaikatu rahman wakati alipokwenda safari yake ya Isra na Mi'raj. Naam, kwa miongoni mwa faida za tiba ya hijama ni kufanya hijama katika unyayo. Kufanya hijama katika unyayo. Unyayo ni miongoni mwa kiungo, miongoni mwa viungo vya mwanadamu, na unyayo huo unapatikana chini ya mguu. Kwa wenyewe nao una mahusiano makubwa katika utendaji kazi wa mwili. Chini ya nyayo kuna ponti zinazohusisha ubongo. Kwenye unyayo kuna ponti zinahusisha macho. Kwenye unyayo kuna ponti zinahusisha mapafu. Kwenye unyayo kuna ponti zinahusisha tezi za mwanadamu. Lakini pia ndani ya nyayo kuna ponti zinahusisha tumbo. Lakini pia ndani ya nyayo kuna maeneo yanahusisha utendaji kazi wa figo. Lakini pia kuna maeneo yanahusisha utendaji kazi wa ini. Lakini pia katika nyayo kuna sehemu inahusisha utumbo mkubwa na utumbo mdogo. Kwa kiufupi, ile full body system yote, misingi ya ile nervous system, mifumo yake ya fahamu inatokea katika nini? Katika nyayo. Kwa sasa je, anafaidikaje endapo mtu akafanya hijama katika nyayo? Na inshallah hii picha nitaifanyia zoom, nitamwambia typing afanyie zoom, alafu ikuzwe iwe kubwa, alafu nitaiposti pale kwenye grupu, alafu kila mmoja ataiprint kwa nafasi yake awe nayo kwenye library yake au kama kwenye chumba chake cha tiba, ili wakati unataka kumfanyia mtu hijama basi ujue ni maeneo gani unataka ukapige, maeneo gani unataka ukapige, na ukipiga pale unagusa maeneo gani kuhusiana na eneo la nini, la mwili. Sinaeleweka vizuri hapo? Kuna faida mbalimbali za kiafya, na imekuwa ikitumika kama sehemu ya tiba ya asili na ya kisunna. Baadhi ya faida zake ni kama ifuatavyo. Kwa maana tunapozungumzia hijama katika nyayo, ni moja katika faida zinazopatikana ni faida mbalimbali za kiafya, na imekuwa ikitumika katika tiba asili. Yani hiyo tiba ya hijama kupitia kwenye nyayo ni katika tiba ambazo kwa zikitumika katika tiba asili na ya kisunna kwa ajili ya kuwatibu watu kutokana na maradhi mbalimbali yanayowasibu. Faida ya kwanza ambayo inasaidia hijama kuifanya katika maeneo ya nyayo ni kusaidia kuondoa sumu mwilini. Wakati tumesoma katika hijama, katifaini ni sehemu ya kuweza kuondoa sumu katika mwili, basi nyayo ni miongoni mwa viungo ambavyo mtu akifanyiwa hijama kwenye nyayo, basi ina msaada mkubwa sana hijama hiyo kwenda kuondoa sumu. Uvungu wa nyayo una mzunguko mkubwa wa neva, kwa maana ile mishipa ya fahamu na mishipa ya damu, na ni sehemu ambayo hutumika kama kituo cha detox. Yani katika nyayo ni kama ni kituo kikuu cha sumu zote, misingi yake ya mifumo ya fahamu inatokea katika uvungu wa nini, wa nyayo. Katika tiba mbalimbali ni miongoni mwa maeneo ambayo yanatumika kwa ajili ya kuondoa sumu mbalimbali katika nyayo.
Hijama hapa husaidia kutoa taka za mwili zote ambazo zinapatikana katika mwili kupitia katika nyayo. Na tukisema uvungu hapa unakusudia uvungu ni huu hapa. Sinaelewa, huu ndo uvungu. Kwa hiyo hili eneo ndio linatakiwa lifanye nini? Linahusika, likipigwa ile eneo linahusisha kuondoa zile detox zote, kwa sababu hapa ndo kuna msingi wa zile nerves system, mifumo yote ya fahamu ambayo inakwenda kuconnect katika ubongo, asili yake inatokea hapa. Na rejea pia hata utokaji wa roho binadamu. Roho inaanza kutokea wapi? Roho inaanza kutokea miguuni. Na kufa binadamu anaanza kufa nini? Anaanza kufariki nini? Miguu, haanzi kufariki kichwa. Kwa kuonyesha kwamba hata ukitaka kung'oa muhogo huwezi ukashika tawi, bali unashika ili shina lile ndio lifanye nini? Uling'oe. Kwa maana hiyo mtu anapofanya hijama katika nyayo ni sana kwamba amekwenda kwenye shina la matatizo. Tunafahamiana vizuri? Amekwenda kwenye shina la nini? La matatizo. Kwa hiyo ataweza kuyaondosha matatizo yote yanayomsibu binadamu, ikiwemo sumu mbalimbali ambazo zimezagaa katika mwili, kwa sababu huko kwenye nyayo ndio sehemu kuu ambayo inahusisha ama ndio kituo kikuu cha sumu zote katika mfumo mzima wa nini? Wa mwili. Na ndio maana miongoni mwa faida za kiafya, kama usiku mtu anaenda kulala na mwili wako umekuwa nakabiliwa na maradhi ya mara kwa mara kuchoka, mara maumivu ya mwili, basi pendelea sana kabla hujaenda kulala, osha nyayo zako kwa maji ya vuguvugu na sabuni safi kabisa. Ukishakuosha kwa maji ya vuguvugu safi, paka mafuta ya zaituni ya kutosha katika nyayo, alafu vaa kama ni soksi, lala. Basi utaona tofauti unaipata. Utaona tofauti unaifanyaje? Unaipata. Ya unaamka asubuhi mwili unakuta hauna uchovu. Au ukachukua kitunguu maji. Kile kitunguu maji ukakikata, ukapata ile selesi kubwa ile. Alafu baada ya kupata ile selesi ukachukua huu vungu wa nyayo, baada mguu wako ushafanya nini? Ushauosha na maji safi kabisa ya vuguvugu na sabuni, mguu kwa ni msafi. Alafu ukabandika hapa kile kitunguu maji, ile selesi ya kitunguu maji. Na baada ya kubandika ukafunga na bandage. Ukaifunga vizuri na bandage yako, alafu baada hapo ukavaa na soksi, kisha ukalala. Kama mtu ana shida ya moyo, ana shida ya pressure, au ana shida mbalimbali ya kuhusiana na mfumo wa nervous system, mifumo ya fahamu, shida ya kuchoka, mwili kukosa nguvu, basi kama atakuwa na kawaida ya kufanya jambo hilo mara kwa mara, basi magonjwa mengi ya mishipa ya mwili atakuta anapata ahueni. Sinaeleweka vizuri hapo? Kwa hiyo sasa katika hijama inakuwa ni the best zaidi, kwa sababu inakwenda kuvuta zile sumu. Na nadhani sasa hivi iko teknolojia ya plaster ya kwenye nyayo. Kuna baadhi ya watu wa tiba asili wanafanya. Sijajua material yanayotumia na dawa wanazotumia, lakini kwamba mtu kuna plaster maalum anafunga hapa katika huu uvungu wa nini? Wa nyayo, kisha anavaa na soksi, analala mpaka asubuhi. Akifika asubuhi ile plaster inakuwa yote imekuwa ni nyeusi badala ya kuwa nyeupe, kuonyesha zile detox zote zimenyonywa na nini? Na ile plaster. Sinaeleweka vizuri? Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba tafiti zishafanyika na watu washagundua hilo na wamelijua hilo, kwamba unyayo ni moja katika msingi wa matokeo mazuri ya kitiba kwa ajili ya kuupa ahueni mwili. Kwa faida ya kwanza ya hijama kujifanya katika nyayo ni kuondoa sumu mwilini. Kwa sababu gani? Uvungu wa nyayo una mzunguko mkubwa wa neva, kwa maana ile mishipa ya fahamu na mishipa ya damu. Mishipa yote ya damu mzunguko wake mkubwa unatokea kwenye nini? Upo kwenye nyayo. Kwa maana inapokuwa mtu amezitibu nyayo kwa njia ya hijama, maana yake anakuwa ametibu mzunguko mzima wa damu wa mwili katika sehemu kubwa sana ambayo inahusisha kutoka katika nyayo zake. Hili ni eneo la kwanza katika faida za hijama kuifanya katika uvungu wa nyayo. Faida ya pili, kutuliza uchovu na maumivu ya mwili. Kutuliza uchovu na maumivu ya mwili. Hijama kwenye nyayo hupunguza maumivu ya miguu, kiuno, mgongo na mwili kwa ujumla kwa kusaidia mzunguko mzuri wa damu. Hiyo ni faida ya pili, kwamba hijama kwenye nyayo hupunguza maumivu ya miguu, maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo na mwili kwa ujumla kwa kusaidia mzunguko mzuri wa damu.
Kwa katika faida ya pili katika kufanya tiba ya hijama ya nyayo kwamba unakwenda kusaidia kuondoa maumivu ya mwili. Kwa kama unasikia mtu ana maumivu ya miguu, basi inakutosha wewe kumfanyia hijama katika nyayo, sinaeleka vizuri, na ikani sababu yeye ya kupata shifaa kutokana na maumivu ya nini? Ya miguu. Kwenye nyayo inamtosha kabisa. So tu miguu, bali hata maumivu ya kiuno na mgongo, hijama kwenye nyayo inaweza kutosha kabisa kuweza kuleta afya ya kiuno, afya ya mgongo na miguu kwa ujumla, ikaweza kuimarika afya yake baada ya kumfanyia hijama katika maeneo ya nyayo. Na niseme tu kwamba kila tukio tunapotaka kulifundisha kabla, basi kwanza huwa tayari tushalifanyia nini? Tushalifanyia kazi. Sinaeleweka vizuri? Yani tayari ishafanywa kazi na yako matokeo mazuri sana yaliyofanya nini? Yaliyotokea. Kwa hiyo falilahi alhamdu, tushawafanyia hijama watu kadhaa wenye mashaitani au watu wenye maradhi tu ya miguu kuuma, miguu ganzi, miguu inachoma, yani mtu anakosa nguvu. Watu wengi tumewafanyia hijama katika nyayo, na wallahi wa billahi wa tallahi wamekuwa wanapata matokeo ya haraka zaidi. Tunafahamiana vizuri? Faida ngapi tumesema? Ya pili. Haya, faida ya tatu. Faida ya tatu, kusaidia matatizo ya pressure. Kupitia hijama ya nyayo husaidia sana matatizo ya pressure ya aina yoyote. Iwe ni pressure, high blood pressure ama low blood pressure. Kama iko ni pressure kupanda, iwe ya kushuka, kupitia hijama ya kwenye uvuko kwenye katika nyayo, basi husaidia sana kwenye kudhibiti tatizo la pressure. Kwa sababu ya athari yake kwenye mishipa ya fahamu, huweza kusaidia kurudisha pressure katika hali ya kawaida kwa wenye pressure ya juu au pressure ya chini. Yani hawa tukawafanyia hijama kupitia kwenye nyayo, hii basi inatosha kuweza kurudisha pressure yao katika hali ya usawa, iwe ni pressure ya kupanda au pressure ya kushuka. Lakini ukweli tu niwaambie, mkitaka kujua ladha ya hijama ya nyayo, basi madaktari mje mfanye hijama ya nyayo, alafu kila mmoja ataniambia ladha yake kaionaje. Hijama kwenye nyayo ina ladha tamu kuliko hijama sehemu yoyote unayojua wewe. Mkitaka hilo muulizeni sekretari, naye anayejua ladha yake. Anayejua ladha hijama ya kwenye nyayo, ni tamu ajabu wallahi. Lakini haihusishi kuchanja. Kuchanja kwenye nyayo ni ngumu sana. Hijama kwenye nyayo natumia kutoboa. Kwa ule wembe ule tutakuja kuonyesha mwishoni nje ya kamera, sawa? Ule wembe ule una system yake maalum ya kukata ule. Kwa hiyo unakuwa una ncha kali zaidi. Alafu natumia kutoboa tena bila huruma. Toboa vizuri ili ziingie zile tundu uchafu, kwa sababu kumbuka nyayo ni ngumu. Sinaeleka vizuri? Sasa usije kanyuiza jeshe, daktari tukakutana na nyayo zina magaga, sasa mtajua wenyewe namna mtakavyopambana nazo. Kuna nyayo zingine kama msasa mgumu ule. Kwa sasa mtajua na nyenye jinsi ya kupambana nazo, lakini hijama kwenye nyayo ni the best sana. Na hii inahusisha hata wale waliopata magonjwa kama ya stroke. Tushaye kuzungumza na tushaye kufundisha kwamba mtu akipata stroke, basi moja katika maeneo ya kufanyia huduma ya kwanza basi ni kumtoboa katika ncha za vidole vya mikono na kumtoboa katika ncha za vidole vya nini? Vya miguu. Hii inasaidia sana kuleta joto la damu katika mwili, mzunguko wa damu. Kwa hata kama alizima mfumo mzima wa mwili, baada ya kumtoboa muda mfupi baada ya kupata stroke, basi kwa uwezo wa Allah tabaraka taala, ndani ya dakika 5, 10 mpaka 15 fahamu za mgonjwa zitarudi. Fahamu za mgonjwa zitarudi, na baada ya kurudi zile fahamu, basi hata mchakato wake wa tiba unakuwa ni rahisi sana, na kumrudisha katika hali yake inakuwa ni rahisi zaidi. Faida ya 4, kuimarisha usingizi na kutuliza msongo wa mawazo. Kwa maana hijama inapofanyika chini ya nyayo, katika faida zinazopatikana ni kusaidia sana kutuliza usingizi, kuimarisha usingizi. Mtu anakuwa anapata usingizi mzuri mnono. Kwa sababu gani? Kama tulivyosema awali, nyayo ndo kuna mfumo mkubwa sana unaohusiana na mifumo ya fahamu. Na kumbuka, kukosa usingizi ni miongoni mwa matatizo ya mfumo wa fahamu. Kwa hiyo nyayo ikifanyika hijama katika nyayo, unakwenda kusaidia sana kuimarisha usingizi, lakini kutuliza msongo wa mawazo, stress. Kama mtu ana shida msongo wa mawazo mkali ambao unapelekea anakosa usingizi, anakosa amani, anakosa furaha, basi huyu moja kati ya maeneo kwenda kufanyia kazi, mfanyie hijama kwenye nyayo.
kwa sababu uvungu wa nyayo unahusishwa na mishipa ya fahamu, nervous system, lakini pia hijama hapa husaidia kuleta utulivu wa akili na kulala vizuri. Kwa maana utulivu wa akili unapatikana, lakini pia na kulala vizuri. Hali hii inampelekea mgonjwa kuweza kupata usingizi uliokuwa bora, lakini pia kuweza kupata utulivu wa kiakili. Hiyo ni faida ya 4 pale hijama inapofanyika katika nyayo. Faida ya 5, tiba ya miguu kufa ganzi na kisukari. Tiba ya miguu kufa ganzi na kisukari. Wale wenye changamoto ya miguu kufa ganzi, nadhani hizo kesi mnazipokea sana huko. Basi wewe kama daktari usihangaike sana labda kutafuta maeneo mengine kwenda kumtibu. Wewe nenda kwenye nyayo, dili katika nyayo. Aoshe nyayo zake vizuri na maji ya vuguvugu na kuoga mwili wake mzima kwa maji ya vuguvugu, na baada hapo azioshe nyayo zake vizuri sana, na baada hapo mfanyie hijama katika vungu zake za nyayo. Basi wallahi wa billahi wa tallahi tatizo la kufa ganzi litaondoka haraka sana. Kama ana tatizo la kisukari, basi kisukari hii itaweza kurudi katika hali yake haraka sana kuliko kufanya katika maeneo mengine. Hii haiondoi maana kwamba hijama haifanyiki katika maeneo ya pointi zingine. Msije mkaelewa vibaya. Ila kwamba baada ya kumfanyia zile pointi zinazohusika kwenye huko maeneo, basi katika faino ya tiba yako ya hijama mpige katika nini? Pige katika nyayo. Hii ndo maana yake. Msije mkasema sasa basi sipigi hijama sema yote mimi kwenye nyayo tu. Haina maana hiyo. Haina maana hiyo. Kwa wagonjwa wa kisukari na wenye miguu kufa ganzi, hijama huchochea mzunguko wa damu na kupunguza hali hiyo. Kwa maana wale wenye ganzi na wenye kisukari, kwamba pale wanapofanywa hijama katika uvungu wa nyayo huenda kuchochea mzunguko wa damu. Na kama tulivyosema kwamba damu ndio maji ya uhai, kwa kama damu ndio maji ya uhai, mzunguko wa damu unapokuwa mzuri unasaidia kusafisha takataka na sumu zote zilizo katika damu katika mwili na kisha kutolewa katika njia hiyo ya hijama, lakini pia zile zinatoka kwa njia ya mkojo na kwa njia ya jasho na kwa njia ya haja kubwa. Kwa hiyo hijama kwenye uvungu wa nyayo husaidia sana kuimarisha na kuondoa tatizo la miguu kufa ganzi, lakini pia na matatizo yanayohusiana na kisukari. Dhahir. Faida ya 6, kurekebisha homoni. Kurekebisha homoni. Watu wenye matatizo ya homoni, basi tunaweza tukawasaidia baada ya kuwafanyia hijama katika ule mfumo unaohusiana na uzazi. Basi usio kaacha kufanya hijama katika eneo la nini? La nyayo. Kwa maana huko utakwenda kumaliza tatizo ambalo ulikuwa umemshughulikia mgonjwa wako. Tushaye kuambiana jamani, wakati mwingine mara moja kutembea pekupeku sio mbaya. Sinaeleweka kutembea pekupeku kwa sababu wewe ni natural body, ni mwili wa asili. Ni mwili wa asili kwa sababu gani? Mwili wa asili umetokana na udongo. Kwa nyayo zako kukanyaga ardhi wakati wa kutembea ni tiba kubwa mno. Sinaeleweka, ni tiba kubwa mno, ni mazoezi mazuri ya kiafya. Kwa mara moja, sio kwamba nimesema garantia, mara moja basi unatembea kwa mwendo kadhaa hivi, mara nyingine bila viatu. Hii ni tiba nzuri sana ya kuimarisha mfumo wako wa afya. Kwa maana ardhi, yani udongo unaenda kukanyaga kwenye udongo mwenzake. Tumeelewana vizuri? Kwa kurekebisha homoni. Kwa wanawake, hijama kwenye maeneo ya nyayo pia husaidia kurekebisha homoni ambazo zinazohusiana na uzazi, hedhi na matatizo ya kizazi. Kwa upande wa kina mama, lakini pia kwa upande wa kina baba. Tumewataja zaidi kina mama kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wana changamoto kubwa sana kwenye maeneo ya mfumo wa uzazi. Kuna watu huwa wanadhani kwamba hijama kwa wanaume ina umuhimu zaidi kuliko wanawake, kwa sababu wanawake wao wanaingia kwenye period. Wanawake wanaingia kwenye nini? Kwenye period. Kwa kuwa wanaingia kwenye period, basi angalau wao wanapunguza uchafu. Nimelazimika pia nimeandaa mada. Tayari na yenyewe iko tayari. Tofauti ya hijama na kuingia period. Kwa sababu tumeona huo ujinga watu wengi wanao. Na hata baadhi ya wagonjwa wanapokuja kutibiwa, hata leo nimetoka kumtibia mgonjwa, anasema afadhali bwana wenzetu wanawake angalau kwa kila mwezi anaingia kwenye mzunguko anapunguza uchafu. Nikaona kumbe hili ni tatizo kweli.
Lakini bahati nzuri hiyo mada ishafanya nini? Nimeshaiandaa. Ni vitu viwili tofauti, magharibi na mashariki. Swala la kuingia mwanamke period na swala la hijama ni vitu viwili tofauti, havifanani mashariki na magharibi. Inshallah mada yake itakuja huko mbele. Kuna miongoni mwa wadau wetu hapa alishaye kunipa mkasa kwamba alikuwa msikiti mmoja miongoni mwa misikiti ya mjini huko. Sasa yule bwana alikuwa amesimama msikitini akiwa anatoa darasa ya hijama, na miongoni mwa pointi alizozungumza katika darasa yake alizungumza hiyo pointi. Akasema wanaume nyinyi ndo mna matatizo zaidi ya maradhi kuliko wanawake, kwa sababu wanawake wao wanapunguza uchafu kila mwezi. Alafu ni daktari huyo kasimama katika mimbar anawahamasisha watu hijama, anaeleza kwamba wanawake wana nafuu, kwa maana wanawake hata wasipofanya hijama hawana shida, kwa sababu wao kila mwezi wanafanya nini? Wanapunguza uchafu. Kwa hiyo wanapopunguza uchafu wanawake wanakuwa na afya njema. Hivi ni waulizeni nyinyi, wanawake wanaopunguza uchafu kila mwezi na wanaume, hivi watu gani ni wagonjwa zaidi kuliko wenzao? Wanawake ndio wagonjwa zaidi. Wanawake ni wagonjwa zaidi. Wanawake ndio wanapitia changamoto ya maradhi zaidi kuliko wanaume. Na ndio maana hata kwenye sekta za tiba utakuta wanawake ndio wengi zaidi. Sinaeleweka vizuri. Kwa hiyo ni kukariri. Sijajua chanzo chake hii habari imeanzia wapi mpaka watu kufananisha hedhi na kuifananisha na nini? Na masuala ya hijama. Kama watu walivyokuwa wanafananisha kuchangia damu na nini? Na hijama. Na nadhani mada yake tushaisoma, si ndio? Kwa tofauti gani iliyopo kati ya kuchangia damu na kufanya tiba ya hijama. Ni vitu vile ambavyo havifanani kabisa. Havifanani. Wewe damu inayotoka kwenye hijama unaweza kwenda kumwekea mtu? Damu inayotoka kwenye hijama unaweza kwenda kumwekea mtu? Haiwezekani. Lakini damu anayochangia mtu anaenda kuwekewa mtu. Maana yake inayotolewa ile ni damu ambayo ina virutubisho, imebeba vitu vyote vinavyohitajika. Sawa sawa Na bado hiyo inayotolewa kule na yenyewe kama ina virusi vya ukimwi, hawezi kwenda kuwekewa mtu. Hawezi kwenda kuwekewa mtu. Kwa sababu tayari damu ishafanya nini? Imeshaathirika. Kwa maisha kukariri. Kwa kurekebisha homoni, kwa maana kwa wanawake hijama husaidia sana kwenye hijama kwenye maeneo ya nyayo, hurekebisha homoni za wanawake, lakini pia homoni hizi ni zile homoni zinazohusiana na mfumo wa uzazi. Ni zile homoni zinazohusiana na mfumo wa hedhi, kuingia kwa hedhi na matatizo ya kizazi kwa ujumla. Kwa kama na kesi ya uvimbe katika kizazi, sawa, na changamoto nyingine zinazohusiana na wanawake katika maeneo ya kizazi. Mirija kuvimba ya uzazi, vimbe katika mirija ya uzazi au katika mirija ya uzazi kuwa na vimajimaji. Hivi vitu vyote hivi kupitia hijama ya kwenye nyayo, basi moja kati ya faida inayokwenda kufidisha ni kwenda kurekebisha homoni. Faida ya 7, kuimarisha mifumo ya kinga ya mwili. Kuimarisha mifumo ya kinga ya mwili. Hijama ya kwenye nyayo huchochea uzalishaji wa seli mpya za damu na huamsha mfumo wa kinga kupambana na maradhi mbalimbali. Kwa maana pia miongoni mwa faida atazipata yule mwenye kufanya hijama kwenye nyayo, anaweza akaimarisha pia mfumo wake wa kinga ya mwili, kwa sababu ya kwenda ule uzalishaji mpya wa seli mpya ambazo zitazaliwa baada ya ile tiba ya hijama. Hii mara kadhaa tumeshaisoma katika maeneo yetu ya kawaida ya hijama. Kwa hiyo miongoni mwa faida tunaweza kuzipata zaidi pia kwa kufanya hijama kwenye maeneo ya nini? Ya nyayo. Faida ya 8, kuondoa maumivu ya viungo na baridi yabisi. Baridi yabisi ni ule ugonjwa wa kuuma mifupa hasa miguuni. Unakuta mtu miguu inampasua, miguu inakuwa na hali ya kuuma. Akikanyaga maeneo ya sakafu au kukanyaga maeneo ya marumaru, basi utakuta mtu anapata maumivu makali sana mifupa. Basi tiba ya hijama kwenye nyayo inakwenda kuondoa maumivu ya viungo na baridi yabisi. Baridi yabisi itaweza kuondoka. Kuna mteja. Mwambie Zulfa. Kwa watu wenye matatizo ya viungo au baridi yabisi, hijama ya nyayoni husaidia kupunguza uvimbe, maumivu na kuleta ufanisi wa kutembea.
kwa maana ile baridi yabisi mwingine mpaka inapelekea kushindwa kutembea vizuri, basi akifanya tiba ya hijama itaweza kusaidia sana kuweza kutembea, kwa sababu kuondoka kwa hilo tatizo. Ama kama kuna vimbe zozote katika mirija ya damu, katika mishipa ya damu, kupitia hijama ya nyayo zile vimbe zitayayuka, zitaondoka, na hivyo maumivu yataondoka na itamsababishia kupata wepesi kwenye kutembea. Faida ya 9, kusaidia matatizo ya macho. Wale wenye matatizo ya macho, kama tulivyosema, kuna ponti katika miguu katika nyayo, zikipigwa hizo zinakwenda moja kwa moja kugusa afya ya nini, ya macho. Kwa hiyo hijama itakayofanyika katika nyayo, miongoni mwa faida ambazo zitapatikana kwa mgonjwa ni kusaidia afya ya macho. Kwenye tiba ya asili, uvungu wa nyayo una viunganishi ambavyo vinavyohusiana na macho, hivyo hijama inaweza kusaidia kuboresha afya ya macho moja kwa moja. Faida ya 10, kurekebisha matatizo ya mmeng'enyo wa chakula. Kurekebisha matatizo ya mmeng'enyo wa chakula kwa kupitia mfumo wa neva na damu, kwa maana ile mifumo ya fahamu ambayo inahusika moja kwa moja katika uvungu wa nyayo, basi inapofanyika hijama inakwenda kusaidia kuamsha mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula, na hivyo husaidia ini, kongosho na tumbo kwa kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa maana pale hijama ya nyayo inapofanyika kwa kwenda kurekebisha matatizo ya mmeng'enyo wa chakula, maana inasaidia kuipa nafasi ya afya nzuri kwenye ini, lakini pia kongosho inaimarika kwa ajili ya kudhibiti kiwango cha sukari, kwa maana kuweza kuzalisha ile homoni ya insulin na ikaweza kufanya kazi yake vizuri ya kudhibiti kiwango cha sukari katika damu, lakini pia afya ya tumbo inaimarika na kufanya kazi yake vizuri kila kiungo ambavyo tumevitaja na mfano wake. Faida ya 11, hijama ambayo inafanyika katika nyayo inasaidia sana kusaidia matatizo ya mfumo wa fahamu. Mfumo wa fahamu, wale ni matatizo kama ya akili zao zimeruka, sawa, basi hao wote ni katika matatizo ya mfumo wa fahamu. Hapa matatizo ya fahamu tunazungumzia mpaka watu wenye kifafa, hao yote ni matatizo yanahusiana na mfumo wa fahamu. Usahaulifu, hao yote ni matatizo ya mfumo wa fahamu. Ikiwemo na huo msongo wa mawazo wenyewe, hao ni matatizo ya mfumo wa fahamu. Au ubongo kuwa mzito kuhifadhi masomo, sawa, yote hao ni matatizo ya mfumo wa fahamu. Tunafahamiana vizuri? Dege yote inaingia katika matatizo ya mfumo wa fahamu. Kwa hiyo hayo yote ni katika mambo yanayohusisha mfumo wa fahamu. Kwa hiyo kupitia tiba ya hijama katika nyayo husaidia sana matatizo ya mfumo wa fahamu. Watu wenye matatizo ya kupooza hapo wanaingia pia ni katika matatizo ya mfumo wa fahamu. Ganzi sehemu za mwili na hufaidika sana kupitia tiba ya hijama ya nyayo. Kwa hiyo tunapozungumzia mfumo wa fahamu inagusa vitu vingi vinavyohusiana na mfumo wa fahamu, ikiwemo magonjwa ya stroke, na yenyewe pia ni katika magonjwa yanayohusiana na mfumo wa fahamu. Tuko sambamba? Tuko pamoja? Faida ya 12, kupunguza uchovu wa muda mrefu. Ile mtu ambaye muda mwingi anakuwa muda wote anakuwa amechoka tu. Kwa wale wanaosumbuliwa na uchovu usioisha, hijama ya nyayo husaidia sana kurejesha nguvu, hamasa na kuongeza utulivu wa mwili. Nguvu, hamasa pamoja na utulivu wa mwili. Watu ambao wana uchovu wa muda mrefu, basi hijama inakuwa ni sehemu ya usalama ya kuweza kuwasaidia kuwarejesha katika hali ya uchangamfu na mwili kuwa na nguvu vizuri. Kiufupi tu, baada ya hii semina, wote ambao mmefika hapa, yani unatakiwa sasa miongoni mwa maeneo ya kuzingatia hijama, uzingatie maeneo ya nini? Ya nyayo. Yani kama mgonjwa wako umemfanyia hijama ana diabetes, ana sukari, mfanyie hijama katika maeneo yako uliyomfanyia, lakini ile mwisho hakikisha kwenye nyayo umemwekea kapsi. Sinaeleka vizuri? Umemwekea kapsi. Ni muhimu sana. Faida ya 13, kusaidia hedhi zisizo na mpangilio na matatizo ya kizazi kwa wanawake. Wale ambao wanashindwa kubeba mimba, au wana hedhi sio na mpangilio, maana haipo kwenye format, mara kwa mwezi kaingia mara 2, mara kaingia mara 3, au imetoka hedhi kidogo, umeona, au imetoka nyingi kupita kiasi. Naendelea kulifanyia utafiti, inshallah, na kuendelea kujifunza kupitia kwa wengine na wazoefu wengine wa tiba ya hijama, kwamba kumfanyia hijama mwanamke akiwa katika period,
hakuna mahala pamoja kwa moja palipoharamishwa au palipokatazwa moja kwa moja. Sawa? Kwa maana kwamba ziko ziashiria kwamba anaweza akafanya hijama, lakini sasa hijama yake bado kuna vitu vinahitaji zaidi vya undani kuvifahamu. Kwa hiyo sasa tunaendelea kuvifanyia utafiti, lakini vikithibitika na vikaonekana kwamba ni kweli, basi tutaanza praktiko ya madaktari wenyewe wafanyane hijama kwa kwenye period kwanza, alafu tuone matokeo yake itakuwaje. Au mnasemaje? Inshallah hapa nyinyi ndo madaktari, ndio nafutakiwa majaribu nyewe kwa wenyewe. Lakini ishatokea si kama mara mbili nilighafilika kuwauliza watu na akaingia kwenye hijama, alikuwa kwenye period. Sawa, na hijama ikafanyaje? Ikaisha. Sasa mara nyingi haihukumiwi kitu cha kughafilika na kitu ambacho umejiandaa nacho. Yuko lazima utofautishe nacho. Sinaeleweka vizuri? Yani sana kwamba swala umesahau alafu kujisahaulisha ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunaendelea kuifanyia kazi inshallah, lakini kwa hatua za mwanzo kwamba hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa kukataza kumfanyia hijama mwanamke aliyekuwa kwenye period, isipokuwa kama ile hijama inaweza kumpelekea kuchoka sana, kwa sababu mwingine unakuta anamwaga damu nyingi sana. Sasa ndio mahala ambapo bado hapajawa na majibu ya uhakika. Inshallah tutaendelea kufanya kazi. Ndio maana hii kazi ya hijama au tiba ya hijama ni tiba ya tafiti, ni tiba ambayo inahitaji kila siku mtu shughulike nayo. Lakini kama wewe tunalala, tunasubiri siku ya Sheikh Dr. Kamna amekuta kwenye seminar ndio unaanza kushughulika na hijama. Yaani Sheikh ndugu yangu utaruka patupu. Sinaeleweka vizuri. Lakini wewe mwenyewe atakuwa mara kwa mara uwe ni mfuatiliaji mara kwa mara. Yaani wewe kama mimi sasa hivi sehemu kubwa ukinikuta nimeshika simu au naingia kwenye social media mitandaoni, basi kitu kikubwa sana ninachokifanyia kazi kwa 80% kwenye kazi yangu hijama ndio naifanyia kazi zaidi kuliko vitu vingine. Sinaeleweka vizuri? Kwa sababu ndio position yangu, ndio naifanyia nini? Ndio naifanyia kazi. Hasa kama umeamua kuwa daktari wa hijama, basi iwe kwamba tafiti zako zote zinahusisha mambo ya hiyo tiba ya hijama. Na kadri unavyojikita huko, na ndivyo Mwenyezi Mungu anavozidi kukupa ufunguzi na kuweza kuzidi kwenda mbele zaidi. Tunaposema ifike mahala na nyinyi mniletee taaluma yenu, kile ulichokiona na wewe katika elimu ya hijama uje uniambie. Na usianze kufikiria hasa nikienda kuambia daktari sasa tuna sini nimemdharau sina. Hapana. Hii ni ilmu. Kwa hiyo kama ni ilmu, yawezekana wewe ukaipata ilmu sehemu ambayo mimi sina, basi wewe usisite kuja kuniletea ule mchango wako wa ilmu. Bwana daktari, kuna 1 2 3 4 5. Basi kwa kuleta jambo hilo, basi naweza kwa pia na wewe utakao umechangia katika hili jambo la kiilmu ya tiba ya hijama. Kwa hiyo madaktari wangu tumeelewana vizuri Kwa hiyo hii kazi yetu inahitaji tafiti, hii kazi yetu inahitaji ufuatiliaji, hii kazi yetu inahitaji kuangalia matokeo. Sawa? Kila unapofanya kazi, angalia na matokeo yanakwenda vipi. Hayo yote wewe ndio yanakufanya kuwa katika ile experience, lakini pia kuzidi kujenga nguvu katika kazi yako. Hii kazi ili uwe na nguvu, lazima uwe unaifuatilia. Ili kazi uwe na nguvu, lazima uone matokeo. Wewe unaonaje kaja mtu ana kesi, anakuambia ana tezi dume, umemfanyia hijama, umemfanyia hatimaye anakuja kukupa mrejesho, bwana alhamdulillah ile tiba yangu, tatizo langu limefanya nini? Limeondoka. Sasa hapo jipe big up kwamba alhamdulillah kazi nzuri. Sinaeleweka vizuri? So kusema umefanyia hijama watu wangapi? Yani issue uliowafanyia wamefanikiwaje? Sinaeleweka vizuri? Ukirudi kwenye ile miko yetu ile zile adabu zile 11 zile adabu 11, ile kuwekania mtu katika tiba, maana yake kumkusudia mgonjwa kwanza, kuwekania ya kumtibu. So wewe uangalie tu fedha pale. Yani ile nia yako iwe nia ya kwamba mgonjwa wako umtibia apone. Hiyo ndio nia yako ya kwanza. Hii ikianza kutangulia nia kutaka fedha zaidi, kwanza kupata fedha kabla nia kutaka apate matibabu apone, hii nayo pia itakuharibia hata hiyo CV yako ya kupata matokeo katika nini? Katika tiba. Kwa hiyo lengo la kwanza liwe nia ya kutaka kumtibu ili aweze kupona. Ndio maana watu wanatakiwa mshindane katika masuala ya malipo. Ni kweli wewe gharama yako umemtajia kiasi kadhaa, lakini kile kiasi hana, unamwacha. Ukimwacha maana yake wewe nia yako ipo zaidi kwenye kufanya nini? Kwenye kupata. Yani huangalii kwenye kutibu peke yake, unaangalia zaidi kupata. Kwa kama hakuna mapato, wewe hakuna kazi hapa. Hapana, lazima ukae naye, uzungumze naye, ufanye naye counseling vizuri, uangalie hali yake na uwezo wake na uhalisia kile anachokizungumza.
kikionekana kina dhahiri shahidi ya ukweli ndani yake upo, basi fanya kadri ya vile ambavyo yeye anaweza, msaidie. Kwa sababu kwenye kumsaidia huyu inawezekana Mwenyezi Mungu akakuletea mwingine akakufanyia jambo akafidia zaidi ya mara 10 ya yule ambaye umemsaidia. Hivi ndivyo ninapokwendaga hivyo. Sinaeleweka vizuri eh? Allah atufanyie pesa katika hilo. Kwa hijama kwenye nyayo huasiri sana katika yale maeneo ambayo yanahusiana na mifumo ya uzazi, lakini hivyo husaidia uzazi wa afya. Tulikuwa kwenye kipengele cha namba ngapi? 14. Okay. Kufungua milango ya nishati ya mwili. Kama tunavyojua ili mwili uwe na nguvu unahitaji uwe na nishati. Hapa tunazungumzia ki. Hapa tunazungumzia ki. Kwa maana hijama ya kwenye nyayo miongoni mwa faida zake tunazopatikana ni kusaidia sana kufungua milango ya nishati ya mwili. Katika mtazamo wa kitiba wa kiasili kiasia, nyayo ni lango la mzunguko wa nishati. Yaani nyayo ni lango la mzunguko wa nishati. Hijama husaidia kufungua vizuizi na kuruhusu mwili kuwa na nguvu na ustawi wa kiroho, kwa maana kiimani. Kuna aina ya mashaitani hukimbilia sana kuathiri miguu. Sawa eh? Kuna aina ya mashaitani hukimbilia sana kuathiri nini? Miguu. Kuna aina za sihiri. Sawa, huathiri sana miguu. Nadhani tulisoma zile dalili za mashaitani. Miongoni mwa dalili zake miguu kuwaka moto, miguu kuwa na ganzi, sawa, vitu vya namna hiyo, miguu kupasua, zote ni katika dalili za mashaitani, kuonyesha kwamba inakwenda sana kuathiri maeneo ya miguu. Unakuta mtu anashindwa kusimama kwenye swala, akisimama tu kwenye swala wasiwasi mtupu na nini, mazonge mengi, kusahau hapo kunakuja. Kwa hijama kwenye nyayo inasaidia sana kuimarisha mfumo wa nishati katika mwili unakwenda kuwa madhubuti sana. Kumi na tano. Kupunguza maumivu ya mguu. Hijama husaidia kupunguza maumivu ya mguu kwa kuongeza mzunguko wa damu na kupunguza uvimbe katika eneo la kisigino na upinde wa mguu, enka. Sawa? Kwa maana mtu anapopiga hijama, moja kati ya maeneo ya kupigwa ni eneo la nini? Kisigino. Nadhani mshawahi kusikia sana kesi za mtu kwamba kisigino kinamuuma na mara nyingi maumivu yale unaweza kukuta mwingine katumia dawa zote za kuchua bado hajapata shifa. Kakanda maji wapi? Kuna aina za sihiri miongoni mwa sehemu ambazo zinaenda kukaa kwenye hiyo kisigino, na hasa aina za uchawi wa matego. Chawi za matego hizi ambazo zimetegewa njiani, mara nyingi sana hizo watu ni moja katika sumu ambazo zinawaathiri sana na zinawasumbua sana katika uimara wa afya ya miguu. Kwa hiyo unapopiga hijama katika nyayo, hususan kwenye kisigino, basi huenda kuimarisha ule mzunguko wa damu na kuweza kuondoa zile athari za sumu ambazo zimekwenda kuathiri utendaji kazi wa miguu. Faida ya 16, kuongeza uwezo wa kutembea. Kuongeza uwezo wa kutembea kutokana na ule mzunguko wa damu kuimarika. Kwa maana mtu anapofanya hijama miguu, hii miguu inakuwa iko strong zaidi. Kwa sababu huko sio kwenye lango kuu la mishipa ya mifumo ya fahamu. Kwa hiyo kumbuka, miguu ni moja kati ya viungo ambavyo ndio winji ya miguu ya mwili. Yaani hauwezi kuzungumzia winji ya mwili isipokuwa miguu ndio winji ya nini? Ya mwili. Kwa sababu miguu ndio inayobeba mwili. Ama sio? Ndio. Wewe unabeba gunia la kilo 100 huku juu, lakini winch inaofanikisha ubebaji wa ile gunia la kilo 100 ni nini? Miguu. Ndio balance yote ipo kwenye miguu. Ndio utakuta mtu kabeba kilo 100 lakini ametanua kidogo miguu, na miguu ndio inaohimili kuweza kupeleka ile mzigo kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo miguu ni kiungo muhimu sana cha kiafya. Kwa kupitia hijama ya miguu ya nyoyoni inakwenda kusaidia sana kuongeza uwezo wa kutembea.
Kwa watu wanaosumbuliwa na matatizo ya mzunguko wa damu, hijama kwenye nyayo husaidia kuongeza mtiririko wa damu, hivyo kuboresha afya ya miguu na kupunguza ganzi. Faida ya 17, uponyaji wa majeraha. Kusaidia uponyaji wa majeraha. Kama mtu ana majeraha katika mwili, haya yote yanaweza kusababisha na mzunguko mbovu wa damu na zile nervous system kuto kufanya kazi yake sawa sawa, na ile mishipa ya damu kutokana na kujaa kwa sumu na uchafu. Kwa hiyo hijama kwenye nyayo itakwenda kusaidia kwenye uponyaji wa vile vidonda kwa haraka. Watu waliopata majeraha ya miguu, hijama husaidia kuharakisha uponyaji kwa kuongeza usambazaji wa virutubisho na oxygen kwenye tishu zilizoathirika kwa hivyo vidonda. Tunafahamiana vizuri hapo, eh? Tuko pamoja jamani? Faida ya 18, kupunguza msongo wa mawazo na kusaidia usingizi. Tulisema mwanzo lakini hii kuna ziada. Hijama kwenye nyayo husaidia kupunguza msongo wa mawazo na kuboresha usingizi kwa kuchochea mfumo wa neva, mifumo ya fahamu, na kuleta utulivu zaidi wa kimwili. Faida ya 19, hijama kwenye uvungu wa nyayo husaidia sana kutibu matatizo ya ngozi kama vile varicose vein na mfano wake. Kwa kama mtu ana matatizo ya varicose, pia tunaweza tukamtibu kwa zile pointi zinazohusika, lakini nyayo ikawa ni sehemu moja muhimu ya kugusa kwenye kumtibia kwa njia ya hijama. Hijama husaidia kupunguza uvimbe wa mishipa ya damu, varicose vein, kwa kuongeza mzunguko wa damu na kusaidia kuondoa sumu mwilini. Kwa hizi ni faida 19 ambazo tumezichambua zinazoweza kupatikana pale mtu anapokuwa amefanya hijama katika uvungu wa mguu, kwa maana nyayoni.